هذا بلاغ للناس هذا بلاغ هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. الحضور الكريم والجمع المبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Watukufu Islam, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia neema nyingi. Miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala katushushia ni leo alhamdulillah tumepata mvua. Hii ni neema wingi ambao mvua kama hii ndugu zangu wa Islam wanaikosa. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ahibati fillah, leo inshallah tutakwenda kuangalia fiqh al-amaliya tukiendelea na fiqh na ufahamu wa dini yetu. Ikiwa kabla miezi miwili iliyopita au baada kabla mwezi tuliangalia tajhizul mayyit. Vipi maiti ndugu zangu wa Islam anafaa kutayarishwa. Insha Allah tutaendelea na fiqh al-amali, fiqh nyingine ya vitendo ambao ndugu zangu wa Islam safari hii bi mashiatillah tutaenda kusoma somo muhimu, somo ambalo lampelekea kila Muislam yampasa alisome ili ibada zake zitakabaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala, ili ibada zake ziwe sahih, kwa sababu Allah subhanahu atuambia wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sikuumba wanadamu, sikuumba majini isipokuwa waje wanaabudu, isipokuwa wafanye ibada. Sasa hino ibada ndugu zangu wa Islam ina mambo mawili makuu ambayo lazima kama Muislam uyajue. Jambo la kwanza ni sihhatul ibada, ni ile ibada isuihi, ni ile ibada ifanywe sawa. Jambo la pili kabulul ibada, ni ibada yenyewe itakabaliwe. Ahibati fillah, hukuku suihi ibada, wingi katika Waislam wanakosea, wingi katika Waislam hawajui jambo muhimu ambalo linatokea katika maisha yao, katika mili yao, ambayo ni nini ndugu zangu wa Islam? Ni kaifiyatul ghusl. Vipi Muislam ataoga janaba? Vipi Muislam atajitahirisha? Wingi wanaswali na huku swala zao hazisuihi, kwa sababu hawajui kujitahirisha. Naam, anaoga, anapaka sabuni, anapaka makeup, anapaka marashi, lakini kumbe ibada yake haisi, kwa sababu imekosa sharti moja ya siha ambayo ni wewe kutarisha mwili wako. Haibati fillah, ma maana al-ghusl, nini maana kuoga janaba, nini maana ya josho la janaba? Haibati fillah, al-ghusl ni kuosha kilugha, ama kisheria tahmimul badan bilma, ni kueneza mwili wako mzima kwa maji. Wanazuoni wengine wakasema isti'malul ma'u tahur fi jami'i al-badan biwajhi al-makhsusa ta'abbudan lillah, ni kunyunyuzia, ni kuoga mwili mzima kwa kutumia maji safi. Maji haya unaoga kwa vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kakuonyesha uoge. Ndugu yangu Muislam, watu wingi, vijana wingi wakisikia janaba akili zao zinakwenda kukutana baina ya mke na mume. La, kuna zaidi ya janaba
kuliko haki ya wanandoa. Haibati fila ma hukmu lghusl. Ni nini hukmu ya kuoga janaba katika dini yetu ya Kiislamu? Ukisikia mal hukmu shay, mal hukmu al-amal, nini hukmu ya kitu? Jua imma ni halal, imma ni haram, imma ni wajib, imma ni makruh, imma ni sunna. Nini hukmu ya janaba ndugu zangu wa Islam? Hukmu al-janaba wajibun. Ni wajib. Ninakupasa lazima ukitokewa na mambo ambayo atakufanya wewe ndugu yangu Muislam uoge janaba. Haibati fillah, Allah yasema inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu mutatahirin. Mwenyezi Mungu anapenda wenye kutubia. Allah atasamehe dhambi zetu. Wa yuhibbu almutatahirin. Na Allah anapenda waliokuwa safi. Allah anapenda ibada zifanywe katika utahara, na hakuna utahara mkubwa kama wewe kujua kuoga janaba. Ni mambo gani ambayo yakitokea unafaa kuoga janaba? Inshallah tutaendelea kesho kuangalia yale mambo ambayo yakikutokea ndugu yangu Muislam, wajaba alayka alghusl. Hadha wallahu aalam wa sallallahu ala rasulillahi alamin. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Barakallahu fiik.